Hello guys, karibuni katika channel yangu guys. Napenda leo niwafundishe kitu kizuri ambacho naamini mtakipenda. Yaani utafurahi kuangalia movie bure pasipo gharama aina yoyote, utaangalia live TV bure pasipo gharama ya aina yoyote. Guys, hatua unayotakiwa kufanya wewe sasa, utakwenda chini ya video hii kutakuwa kuna link, utaenda kuidownload hiyo application. Baada ya kudownload hiyo application, usha download hiyo application, utaangalia movie hizo tafsiriwa bure pasipo gharama aina yoyote, utaangalia channels za live TV bure pasipo gharama aina yoyote. Guys, kabla ya yote ni kwa naombi usiache kusubscribe channel hili ili wa kwanza kupata matukio mazuri kila yanapotoka. Usahau kushare video hii kwa watu. Hatua unatakiwa kufanya guys, unatakiwa kushuka chini hapo uende kwa download application yani chini ya video hiyo, au unaweza ukaingia Play Store, utakwenda kuandika Voice Empire Media, Voice Empire Media TV. Itakuja application hiyo, unaweza ukaidownload na ukafly kuangalia movie zilizotafsiriwa Kiswahili bure pasipo gharama aina yoyote. Application hii inafanya kazi vizuri sana. Na pia unaweza kaangalia live TV bure pasipo gharama aina yoyote. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata matukio yetu kila yanapotoka. Asante.